Mdogo wangu, the real Jaduo. Kuna kisurprise. Ah. Something big. Yeah. Umejua wewe ni judgment yangu. Nataka tuende level nyingine. Stop. Funga macho, magari ya ziko. That'll be good. Yes. Kuna dinner, church, on 8th, itakuwa Friday. Inaanza 6 jioni hadi midnight. Transport ya kwenda home iko organized. So mzazi wako asijali, we buy ticket. Kwa teenagers ticket ni 500. Kwa youth ni 800, na kwa kama na mothers union ama in attendance ni 1000. Sijali kama food iko, hata Jesus Christ atakuwa. Sawa, situonani? Ndio hiyo story. Saraya, wajinge babeli wafikie real jadum. Sema Jehova kuwachanganisha lugha. Wametawanyika kama tudhigiriri. Yani, tuo chungulo. Nimrodi akajua ni kadhigiriri. Yani, kasulu nono ala. Si Musa ametuma tuvija.